Asubuhi. Ukiona mtu amesimama kwa ejahoshen, lazima ni imagine amuita. Ama akili na vita. Ikichomoza jua, upweke utatua. Wale kwa umbali utajaribu tatua. Ni watoto, watu wazima, au ni mashua? Once miale ya jua imeguza bahari, macho yatafungwa na masikio kuwekwa tayari. Utaguzwa na matawi, afto umeingia kwa maji. Ukidhani ni wadudu, utapani. Kando yako ni maharifu. Mulichukua hii wiki kutoroka jiji. Hamkujua muexpect nini, ila pumziko kutoka vitu umekuwa wishi. For once wache kuwori kusu dishi, na kama juu yako kuna ceiling, uelewe your feelings, ujisikize as you're thinking. Time is ticking. Na leo haikusumbui, haujali kama future itakuja na past kutoa shuhuda. Huko hapa kwa presence ya muda, na kila jicho umefumba, unavuta hewa, unaifuata kwa kifua chenye comment kuwa itakuwa. Breeze ishakutambua, mili una dance, mikono kusonga bila kuzua. Kwa kila soul kuna kilichopandwa, kitakuwa. Umechoka, najua umechoka, ila njoo, hii ndo njia. Ukinionesha yako, nitakuonesha yangu pia. Nitakuonyesha purpose hiko kwa tunayopitia. Wacha ya kunourish pana through panda shuka za maisha, dada, pratha, na kuombea neema, assurance na nguvu ya kushinda mashaka. Hii kiburi na gatha ndo kaburi. Acha akili iende, acha iende, itaruti.
Yacha iende, itarudi. Itarudi. Itarudi.